Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada ya magonjwa. Tutaangalia magonjwa na aina mbalimbali za magonjwa na namna ya kuweza kujikinga na aina hizo za magonjwa na namna gani magonjwa haya yanaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mwingine kwenda kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Tutaangalia maana ya magonjwa. Nasema kwamba magonjwa mengi hutokana na vimelea mbalimbali vilivyopo katika mazingira yetu. Vimelea hivyo huishi katika hewa, udongo, maji yaliyotuama na chakula kisicho salama. Mfano mbu jike aina ya anopheles huuma watu na kuambukiza vimelea vya malaria. Kuna kwamba mbu huyu jike huweza kupatikana katika maji yaliyotuama. Maji alipokuwa ametuama katika mazingira yetu hupelekea mbu kuweza kuzaliana kwa wingi na kuweza kupelekea malaria kwa binadamu. Baada angalia kuna kwamba aina za magonjwa. Kuna magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyoambukiza. Baada ya magonjwa ya kuambukiza ni yale yanayowapata watoto chini ya miaka 5. Magonjwa hawa ni kama vile surua, kipopunda, tetekuanga na malaria. Na kwamba aina za magonjwa, kuna aina mbili za magonjwa ambayo ni magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa ya kuambukiza ni aina magonjwa ambayo huweza kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na vile vile magonjwa yasiyoambukiza ni aina magonjwa ambayo hayawezi kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Mfano magonjwa ambayo huweza kuambukiza ni kama vile surua, tetekuanga, kipopunda na malaria. Magonjwa ambayo waweza kuwapata watoto ambao chini ya miaka 5. Magonjwa mengi ya kuambukiza ni kipindupindu, kichocho, kuhara damu na homa ya matumbo na kifua kikuu. Hiyo ni mifano ya magonjwa ambayo huweza kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa magonjwa yasiyoambukiza ni yale yasiyoweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Magonjwa hayo ni kama saratani, kisukari, pumu, shinikizo la damu na kiriba tumbo. Tuna kama magonjwa yasiyoambukiza kama tulivyosema, ni magonjwa ambayo yanaweza kutuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na mfano magonjwa hayo ni kama vile saratani, kisukari, pumu, shinikizo la damu na kiriba tumbo. Magonjwa yasiyoambukiza huweza kumpata mtu na kuwa naye kwa muda mrefu bila dalili zote. Hali hiyo humfanya mtu asitafute tiba mpaka mwili unapoanza kuuma. Na kwa magonjwa haya yasiyoambukizwa, mtu anaweza kuwa na magonjwa haya yasiyoambukizwa kwa muda mrefu bila kuona dalili yoyote ile, na asiweze kutafuta tiba kuweza kujitibu ugonjwa huo mpaka mwili utakapoanza kuuma. Tukienda na magonjwa, tunaanza kuangalia magonjwa moja baada ya nyingine. Tukienda na gonjwa la saratani, tunasema kwamba saratani ni ugonjwa ambao hutokea kwenye chembe hai za kinga na kutengeneza chembe hai mpya bila mpangilio maalum. Na kwamba saratani ni ugonjwa ambao husababishwa na vimelea vichembe ambao husababishwa na vimelea. Saratani ugonjwa ambao hutokea kwenye chembe hai za mwili. Kumbe saratani ugonjwa ambao hutokea katika chembe hai za mwili. Chembe hai hizo huanza kujigawa na kutengeneza chembe hai mpya bila mpangilio maalum. Namna ya kuzuia saratani. Ili kujikinga na ugonjwa wa saratani, hatuna budi kujiepusha na ulaji usiofaa na matumizi holela ya dawa. Ili kuweza kujiepusha na saratani, mojawapo tunasema kwamba kujikinga na ugonjwa wa saratani, hatuna budi kujiepusha na ulaji usiofaa na matumizi holela ya dawa. Tutakuwa tujiepushe na kula ulaji usiofaa na pia matumizi holela ya dawa ambazo za kupelekea saratani katika miili yetu. Vile vile tujiepushe na unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara, kwani unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara huchochea saratani. Pia tunaona kwamba mtu unapokuwa unakunywa pombe kupita kiasi na pia unapokuwa unavuta sigara, una hatari ya kuweza kupata
satani. Kwa ili kuweza kujiepusha au namna kuweza kuepuka ugonjwa wa satani pia ni kuacha kutumia pombe pamoja na kuvuta sigara ili kuweza kuepuka ugonjwa huu wa satani. Ugonjwa wa satani unaweza kutibika hospitalini ikiwa mgonjwa atawahishwa mapema. Mgonjwa wa saratani anaweza kapona ikiwa mgonjwa huyo atawaishwa hospitalini ili kuweza kupata matibabu kwa haraka. Lakini kama hatachelewa kupelekwa hospitalini huweza kupelekea kushindwa kutibia ugonjwa huo na baadaye kupelekea kifo. Na kama ugonjwa mwingine ni kisukari. Sema kwamba kisukari ni ugonjwa ambao husababishwa na kuongezeka au kupungua kiwango cha sukari kwenye damu. Ugonjwa huu hutokea endapo tezi za kongosho itashindwa kutengeneza homoni ya insulin. Tunakwambia kisukari husababishwa na pale sukari inapokuwa inazidi au kupungua katika mwili, na pale tezi za kongosho inaposhindwa kutengeneza homoni ya insulin. Homoni ya insulin husaidia kutengeneza homoni ya insulin husaidia kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu. Vile vile homoni ya glucagon inaposhindwa kufanya kazi pia husababisha ugonjwa wa kisukari. Na kama kumbe homoni ya insulin ndio inasaidia kuweza kurekebisha kiwango cha sukari katika mwili wa binadamu. Unapokuwa unashindwa kuzalisha homoni ya insulin katika mwili wa binadamu, huweza kupelekea sukari kuweza kushuka au kupanda, na hii huweza kupelekea moja kwa moja mtu kuweza kuugua ugonjwa wa kisukari. Dalili za kisukari. Dalili hizo ni kukojoa mara kwa mara na kupungua uzito kwa haraka, vile vile kuwa na kiu isiyoisha hata kama utakunywa maji ya kutosha. Na kama dalili mojawapo ya ugonjwa kisukari ni kuweza kukojoa mara kwa mara, pia kuweza kuhisi kiu mara kwa mara hata pale ambapo utakuwa umeshakunywa maji lakini bado unahisi kiu ya kuweza kunywa maji mara kwa mara. Dalili nyingine ni uchovu wa mwili, hasira, kutona vizuri, udonda kutopona haraka. Nasema kwamba dalili nyingine pia ni mtu kuweza kuwa mchovu, kuwa na uchovu wa mwili, anaweza kuwa na hasira, macho kutoona vizuri, na pia vidonda kutopona haraka. Ndio kwamba mgonjwa wa kisukari anapokuwa anapata vidonda huwa katika hatari ya kushindwa kupona kidonda hicho, na moja kwa moja anaweza kupelekea mgonjwa huyo kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo tunashauri kwamba mgonjwa wa kisukari hatakiwi kuweza kuwa na vidonda vya aina yote ile ambayo kupelekea hatari katika afya yake. Aidha, dalili nyingine ni kupata ganzi mikononi au miguuni. Dalili nyingine pia ya kisukari ni mtu kuweza kupata ganzi katika mikono na vile vile katika miguu. Namna ya kuweza kuzuia kisukari. Ni kwa namna gani za kuzuia ugonjwa huu wa kisukari? Tuma kumbe ugonjwa wa kisukari unaweza kudhibitiwa kwa kufuata kanuni za afya bora. Kanuni hizo ni pamoja na ulaji sahihi wa sahihi na kudhibiti ongezeko la uzito wa mwili. Njia moja ya kuweza kuzuia ugonjwa wa kisukari ni kuweza kufuata kanuni za afya bora na kuweza kula kwa usahihi ili kuweza kudhibiti uzito wa mwili. Tunashauriwa kufanya mazoezi pia ya viungo ili kupunguza hatari ya kupata kisukari. Pia njia nyingine ya kuweza kuepuka ugonjwa wa kisukari ni kuweza kufanya mazoezi ya mwili au viungo ili kupunguza hatari ya kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa mwingine tunasema ni pumu. Tunasema pumu ni aina ya ugonjwa unaoathiri mfumo wa upumuaji. Ugonjwa huu hujitokeza iwapo mtu mwenye ugonjwa atavuta hewa yenye viambata vinavyochochea ugonjwa. Tunaona kwamba pumu pia ni ugonjwa mojawapo ambao unasababishwa unaoathiri mfumo wa upumuaji, na ugonjwa huu hujitokeza hapo mtu mwenye ugonjwa atavuta hewa yenye viambata vinavyochochea ugonjwa. Mfano wa viambata hivyo ni vumbi, harufu kali ya manukato au sabuni na chavua za maua. Tunaona kwamba vitu ambavyo vinapelekea mtu kuweza kuugua pumu ni harufu kali ya manukato, vumbi au
chavua za maua. Ndio maana shauriwa kwamba watu wengine wanaougua ugonjwa wa pumu wanashauriwa kuweza kuepuka kutumia marashi ambayo yana harufu kali, maana unaweza kuathiri mfumo wao wa upumuaji. Pia kujiepusha kwa katika maeneo yenye vumbi ili kuweza kuondoa athari za kuweza kushindwa kupumua. Dalili za pumu. Dalili za ugonjwa wa pumu ni kukohoa, kupiga chafya na mafua. Aidha mgonjwa anaweza kubanwa na kifua na kushindwa kupumua. Tuna kwamba dalili moja hapo ya ugonjwa wa pumu ni kukohoa, kupiga chafya. Aidha mgonjwa anaweza kubana na kifua na kushindwa kupumua kabisa. Na kwamba wagonjwa wengi wa pumu wanapokuwa na bana na ugonjwa huu, mara nyingi hushindwa kupumua vizuri. Mzunguko wa upumuaji au hewa katika miili yao inakuwa haifanyi kazi vizuri, kwa hiyo inapelekea vifua vyao kuweza kubana zaidi. Vile vile mgonjwa hutoa sauti kama filimbi au mruzi wakati wa kupumua. Anapokuwa anajaribu kupumua, mara nyingi mgonjwa yule hutoa sauti ambayo hutoka kama filimbi au mruzi wakati hajitahidi kuweza kuvuta hewa ili kuweza kupumua vizuri. Tuangalia namna ya kuweza kuzuia ugonjwa huu wa pumu. Sipo kwamba ugonjwa wa pumu huweza kuzuiwa kwa kujiepusha na vichochezi vinavyosababisha mzio. Pia mgonjwa anaweza kupatiwa dawa kutoka hospitalini zinazorekebisha mfumo wa upumuaji. Mgonjwa wa pumu anashauriwa kuepuka mazingira na vyakula vinavyochochea mzio. Tunaona kwamba mgonjwa wa pumu pia anaweza kujikinga na ugonjwa huu wa pumu kwa kwenda hospitalini na kuweza kupewa dawa ambayo inaweza kusaidia kurekebisha mfumo wake wa upumuaji. Vile vile kuepuka mazingira na vyakula vinavyoweza kuchochea mzio. Magonjwa yanayoambukiza. Baadhi ya magonjwa ya kuambukiza hujulikana kama magonjwa ya mlipuko. Vimelea vya magonjwa haya husambaa kwa kasi kwa muda mfupi na katika eneo kubwa. Magonjwa haya ni kipindupindu, malaria, kifua kikuu, kichocho, surua, tetekuwanga na pepo punda. Hiyo ni mifano ya magonjwa yanayoweza kuambukiza. Tunaona magonjwa ya kuambukiza ni magonjwa ambayo yanaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Mfano wa ugonjwa mmoja ni malaria. Sio kama malaria ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea kuenea kwa malaria. Malaria inaenezwa kwa mbu jike aitwaye Anopheles. Na kwa malaria ni moja wa ugonjwa ambao husababishwa na vimelea na huweza kuenezwa na mbu jike ambaye huitwa Anopheles. Mbu huyo huambukiza malaria kwa kuingiza vimelea vya magonjwa mwilini anapomuuma mtu. Mbu huyu jike ambaye ni Anopheles huweza kuambukiza malaria kwa mtu wa kuingiza vimelea vya magonjwa hayo au vya ugonjwa kwa malaria katika mwili wa binadamu na moja kwa moja kupelekea mtu huyo kuweza kuugua malaria. Dalili za malaria. Mgonjwa wa malaria hujisikia baridi, hutetemeka na kupata joto kali la mwili. Dalili nyingine ni kuumwa kichwa, kutapika, kupoteza hamu ya kula na viungo vya mwili kukosa nguvu. Hizo ni mojawapo za dalili za mtu anayeumwa malaria au ambaye ana ugonjwa wa malaria. Namna ya kuweza kuzuia malaria. Sema kwamba ugonjwa wa malaria huzuiwa kwa kuharibu sehemu zote ambazo mbu huzaliana. Sehemu hizo ni vichaka, nyasi na maji. Sema kwamba maji ambayo yametuama katika mazingira yetu yanaweza kuwa chanzo kikubwa cha mbu kuweza kuzaliana kwa wingi na kuweza kusababisha malaria kwa binadamu. Pia nyasi na vichaka ambavyo havijafanywa usafi au kufyeka huweza pia kupelekea kuzaliana kwa mbu na kuweza kupelekea ugonjwa wa malaria. Pia ugonjwa mwingine ni kipindupindu. Sema kipindupindu ni ugonjwa wa mlipuko unaosababishwa na bakteria. Ugonjwa huo
huambatana na kuhara, kutapika, mfululizo. Na kama kipindupindu pia ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria ambao hupelekea mgonjwa huyo kipindupindu kuweza kuhara na kuweza kutapika kwa mfululizo. Kuenea kwa kipindupindu, tuma kama kipindupindu kinaenezwa na nzi wanaobeba kinyesi chenye bakteria kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Pia huenezwa kwa kuchafua maji wa kinyesi chenye viini vya kipindupindu. Tena kwamba kipindupindu kumbe huweza kuenezwa kwa nzi wanaobeba kinyesi chenye bakteria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, nzi wao kwa sababu bakteria hizo kutoka katika kinyesi na kuja kutoka katika chakula ambacho mtu anataka kula, huweza kupelekea moja kwa moja mtu kuweza kupata maambukizi ya kipindupindu, na pia kuweza kutumia maji ambayo na kinyesi ndani yake yenye vimelea kipindupindu huweza kupelekea mtu kuweza kuugua kipindupindu. Ni namna gani ya kuweza kuzuia kipindupindu? Sema tunapaswa kuishi katika mazingira safi na kudumisha usafi. Inabidi tu katika mazingira safi kuweza kudumisha usafi katika mazingira yetu ili kuweza kuepuka ugonjwa huu wa kipindupindu. Tunashauriwa kula chakula kisafi na cha moto. Vilevile tunashauriwa kunywa maji safi na salama. Kitu kingine pia ni kuweza kuhakikisha kwamba tunakula vyakula ambavyo ni safi, vimeandaliwa katika mazingira safi, na vyakula hivyo viweze kuwa vya moto. Vile vile tunywe maji safi na salama yaliyochemshwa ili kuweza kuepuka ugonjwa huu wa kipindupindu ambao unaweza kusababishwa na bakteria Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa kichocho. Tunakuwa ugonjwa wa kichocho unasababishwa na minyoo ya kichocho ambao hushambulia kibofu cha mkojo na tumbo. Kama kama kichocho ni ugonjwa ambao unasababishwa na minyoo, na minyoo hiyo hushambulia kibofu na kibofu cha mkojo na tumbo. Kuenea kwa kitu, namna gani kichocho kinaweza kuenea? Tunasema kwamba ugonjwa wa kichocho huenezwa pale mgonjwa wa kichocho anapokojoa kwenye maji na kuingiza mayai ya kichocho. Mayai hayo huanguliwa na kutoa viluilui ambavyo humwingia konokono na kuzaliana kwa wingi. Tukiona hapa mfano katika picha yetu hapa, tunaonyesha namna gani ambavyo ugonjwa huu wa kichocho unaweza kuueneza. Tukiona pale kuna kijana pale anakojoa ndani ya maji, kuna wengine wanaogelea, na hapo hapo kuna mama na mtoto pale wanateta maji huko wameingia ndani ya maji. Wamekwenda kutumia maji yale, na tunama maji yale kuna watu ambao wanaogelea, na vile vile kuna watu ambao uchafua kwa kukojolea, huweza kupelekea moja kwa moja kichocho kwa watumiaji wa maji hayo. Dalili za kichocho: mgonjwa hujisikia hali ya kukojoa mara kwa mara na hupata maumivu makali wakati wa kukojoa. Kuna kama mgonjwa wa kichocho mara nyingi anasikia kupata haja ndogo, na anapokuwa anaenda kupata haja ndogo hupata maumivu makali wakati anapokuwa anakojoa. Vile vile mgonjwa huumwa tumbo mwili kwa kuwa dhaifu na kupungukiwa damu. Dalili nyingine pia ni mgonjwa huumwa tumbo mwili kuwa dhaifu na kupungukiwa damu. Namna ya kuweza kuzuia ugonjwa wa kichocho: kichocho kinaweza kuzuiwa kwa kuacha kukojoa na kujisaidia haja kubwa ndani au karibu na vyanzo vya maji. Tuepuke kuweza kukojoa katika maji na kuweza kujisaidia haja kubwa katika vyanzo vya maji au karibu na vyanzo vya maji ili kuweza kuepuka ugonjwa wa kichocho. Vile vile kuogelea kwenye maji yaliyotuama. Tuepuke pia kuweza kuogelea katika maji yaliyotuama, sababu hii pia inaweza kupelekea ugonjwa wa kichocho kuweza kusambaa kwa watu na kwa watu kwa kiasi kubwa, na kuweza kutoa madhara makubwa katika familia zetu. Kusafisha mazingira kwa kufyeka nyasi na vichaka na kufukia madimbwi. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa kifua kikuu. Kifua kikuu ni ugonjwa unaoathiri mapafu na usababishwa na bakteria. Kwamba ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa ambao wenyewe unaathiri mapafu na mara nyingi husababishwa na bakteria. Ugonjwa huu huweza kuenezwa kwa njia ya hewa, hasa mgonjwa anapokuwa anakohoa
au kupiga chafya. Na kwamba ugonjwa huu wa kifua kikuu huweza kuambukizwa kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine pale mtu ambaye ana ugonjwa huu wa kifua kikuu anapokuwa anakohoa au kupiga chafya bila kuziba mdomo na pua kwa kutumia kitambaa, huweza kupelekea bakteria zile kuweza kusambaa na kuweza kuambukiza watu wengine wanaokuwa wanamzunguka au wanaokuwa karibu na eneo hilo. Dalili za kifua kikuu, tuma kwamba dalili za ugonjwa huu ni kukohoa mfululizo kwa muda wa wiki mbili au zaidi, vile vile kupata maumivu ya kifua, homa za usiku na kutokwa jasho jingi usiku. Hizo ni mojawapo dalili za kifua kikuu. Na namna gani za kuzuia ugonjwa huu wa kifua kikuu? Kifua kikuu kudhibitiwa na njia ya chanjo kwa watoto wachanga. Wagonjwa na wanaougua hupatiwa dawa za kutibu ugonjwa huo chini ya uangalizi wa mhudumu wa afya. Tunaona kwamba ugonjwa wa kifua kikuu huweza kutibiwa au kudhibitiwa kwa kutoa chanjo. Na kama mtoto mdogo ambaye anazaliwa mara nyingi hupewa chanjo za magonjwa mbalimbali. Chanjo mojawapo ni chanjo ya kifua kikuu ambayo inasaidia kuweza kuepukana au kujikinga na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Ugonjwa mwingine ni surua. Surua ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi ambavyo kushambulia zaidi watoto wadogo. Ugonjwa huu huenezwa kwa njia ya hewa, hasa mgonjwa anapokohoa au kupiga chafya. Na kwamba ugonjwa pia wa surua huweza kuambukizwa kwa njia ya kukohoa au kupiga chafya, na mara nyingi huweza kushambulia watoto wadogo. Dalili za surua. Dalili za surua ni mafua, homa kali kwa muda wa siku tatu hadi minne. Vile vile kuharisha, kutapika, kupata vipele vidogo vidogo usoni na baadaye kuenea mwili mzima. Tuna kwamba dalili nyingine pia ni mtu kuweza kutapika, kuharisha na vile kuweza kupata vipele vidogo vidogo katika uso wake, na baadaye siku na kuzidi kwenda vipele vile huweza kusambaa katika mwili mzima. Dalili nyingine, macho kuwa mekundu na kukohoa. Ugonjwa huu hudhibitiwa kwa watoto wachanga kupatiwa chanjo. Dalili nyingine pia ni mtu anayeumwa surua huweza kuwa na kukohoa na macho kuweza kuwa mekundu. Na mara nyingi pia ugonjwa huu wa surua hutolewa chanjo kwa watoto wadogo wanapokuwa wanapewa chanjo hospitalini. Pia ni hutolewa chanjo ili kuweza kuzuia au kuweza kuepuka ugonjwa huu wa surua. Tukiangalia katika picha hii hapa, tuna huyu picha ya mtoto huyu ambaye anaugua, ambaye ameugua surua. Tukiona katika mwili wake ameweza kutapakaa vipele mwili mzima. Kwa hiyo picha ambayo inaonyesha dalili mojawapo ya surua. Baada ya kuangalia hapo, tunaangalia kuna ugonjwa mwingine ambao ni tetekuwanga. Tetekuwanga ni ugonjwa unasababishwa na virusi. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa na kugusana mwili. Tena kwamba pia ugonjwa tetekuwanga huweza unaambukizwa na virusi, na pia huweza kuambukizwa kwa njia ya hewa au kugusana mwili na mtu mwenye ugonjwa huo tetekuwanga. Vile vile ugonjwa tetekuwanga huweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mwingine pale mkoa mgonjwa wa tetekuwanga anapokuwa anavaliana nguo na mtu mwingine. Pia huweza kupelekea kuweza mtu yule kuweza kupata ugonjwa huu wa tetekuwanga. Dalili za tetekuwanga ni homa kali na kuumwa kichwa. Vile vile hutokwa na vipele vinavyowasha ambao hubadilika kuwa malengelenge yanayotoa usaha na maji maji. Wakati mwingine ugonjwa huu huacha makovu ya kudumu kwenye ngozi. Tunapokuwa ugonjwa wa tetekuwanga manyingi kuja kwa njia ya vipele, ambao vipele hivi huenda na kuweza kutoa usaha pamoja na maji maji. Na mara nyingi ugonjwa huu au unapokuwa unapona vipele vile vinapokuwa vinapona kubadilika na kuwa makovu katika ngozi au mwili wa binadamu. Hapa tunaona mfano wa kijana ambaye anaumwa tetekuwanga, na baada ya kupona tunaona katika mwili wake ambapo ameweza kuwa na makovu au mabaka katika mwili wake baada ya kupona ugonjwa huu wa tetekuwanga. Kwa ugonjwa huu wa tetekuwanga pia unaweza kupelekea mwili kuweza kubaki na makovu au mabaka mabaka baada ya kupona ugonjwa huo. Namna ya kuzuia tetekuwanga. Tetekuwanga huweza kudhibitiwa kwa kupatiwa dawa. Dawa hiyo inatolewa chini ya uangalizi wa maalum hospitalini na nyumbani, na
vizuri, kutochangia mavazi na na kuzingatia usafi wa mwili na mavazi kwa mgonjwa. Na kwa kwanga pia unaweza kudhibitiwa kwa kwenda hospitalini na kuweza kupewa dawa na kuweza kutumia dawa hizo kwa kufuata ushauri wa daktari au maelekezo ya mtaalamu wa afya ili kuweza kupona ugonjwa huo wa sitekwanga. Ugonjwa mwingine ni pepo punda. Pepo punda huu ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria vimelea vya magonjwa. Magonjwa huu huambukizwa kupitia ngozi yenye vidonda au michubuko. Viini hivyo huishi katika ugonjwa, udongo, vumbi na kwenye vinyesi vya wanyama. Dalili za pepo punda. Dalili za pepo punda ni homa kali, misuli kukaza na maumivu makali kwenye uti wa mgongo, vile vile taya kukaza. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya pepo punda. Tukiangalia katika picha hapo tunaona kuna kijana ambaye ameugua pepo punda. Ukiangalia katika mwili wake, sehemu za mwili zake zimeweza kukakamaa. Kwa huu ni mfano wa mtu aliyeugua pepo punda anapokuwa anavyoonekana wakati anasumbuliwa na ugonjwa huo. Kushindwa kufunguka, aidha shingo kukakamaa na kupinda. Tukiangalia katika picha hii tunaona kwamba kijana huyo hapo kama hapo na katika shingo lake limeweza kupinda au kukakamaa na kushindwa kugeuka kutokana na ugonjwa huo anaougua pepo punda. Vile vile kuangalia katika mikono yake au miguu yake pia jinsi ilivyokuwa, inaisha wazi kuwa ugonjwa huo pepo punda unaweza kumshambulia kwa kiasi kikubwa na kumweza kumletea madhara hayo. Namna kuzuia pepo punda, kwa jinsi gani za kuzuia ugonjwa huo pepo punda. Ugonjwa pepo punda kwa watoto wachanga udhibiti kwa kupatiwa chanjo. Chanjo hiyo husaidia kujenga kinga dhidi ya ugonjwa huo. Chanjo ni lazima itolewe ndani ya muda wa siku 7 tangu mtu apate jeraha. Tunaona kwamba ugonjwa huo wa pepo punda huweza kudhibitiwa kwa njia ya chanjo. Tunapokuwa tunapewa chanjo, vinasaidia kuweza kudhibiti au kujenga kinga ya mwili ambayo itasaidia kupambana dhidi ya ugonjwa huu wa pepo punda. Baada ya kutangaza zetu tuka ufupi ambao tutakuwa tukamilishia na kwa natukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Sasa tutakuwa tunasema kuna tofauti gani kati ya magonjwa kuambukiza na magonjwa yasiyoambukiza. Kuna jumla maswali matano kama tunavyoona hapo. Tuza kuyasoma na kuweza kuyajibu kutokana na yale tulojifunza kwa siku ya leo na kufikia hapo tutafikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni.